Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza HTML language, na katika video hii tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita, ambapo bado tupo katika kipengele cha table, tukiangalia namna gani ambavyo tunaweza kutengeneza table katika web page zetu na kuweza kudisplay zile data zetu ambazo tunahitaji zionekane zikiwa ndani ya table. So katika table kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kifahamu pia, ambacho ni column span. Ni namna gani ambavyo unaweza kuifanya column ya table yako ambayo unaitengeneza kuwa kubwa, kuchukua pengine ukubwa wa column 2, column 3 na kuendelea. Kwa mfano kuna data ambazo zitahitaji nafasi kubwa kuliko column nyingine ambazo zimehifadhi data nyingine. Kwa hiyo data kama hizo itakubidi uweze kutumia hizi Colspan kuweza kuzifanya column zako ziwe kubwa na hizo data kuweza kuingia. So moja kwa moja acha tutengeneze file hapa, na file ya leo tutaiita Colspan.html. So katika Colspan wacha tuweke HTML skeleton yetu kama kawaida, then baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni kutengeneza table yetu. Sasa hivi hadi kufika katika video hii kila mtu anafahamu jinsi gani kutengeneza table na element zipi ambazo zinatumika. So moja kwa moja tunaanza na element yetu ya table. Then baada ya element yetu ya table, ndani yake tunakuwa na table row zetu. Kwa hiyo inaweza kuwa table row zaidi ya moja kulingana na wewe mwenyewe size ya hiyo table ambayo unahitaji kuiweka. Then baada ya hapo, mfano mimi hii table ambayo naitumia kwenda kukuonesha wewe kuhusu hiyo Colspan ina table row 3, na katika kila table row kuna table data ama table heading. So th imaanisha table heading, nadhani ndio tumetoka kujifunza katika video iliyopita kuhusu element hii ya table heading ambayo inachukua tag ya th. Table heading ya kwanza itakuwa ni empty, lakini table heading ya pili itakuwa imebeba muda huu 9 am, then table heading ya tatu itakuwa imebeba 10 am. Okay, sorry, th 10 am. Na vile vile katika, acha ni copy to hii, Ctrl C, enter, Ctrl V, enter, Ctrl V. Then hii imebeba 11 am na hii imebeba 12 am. Table ambayo naenda kulitengeneza hapa ni just ni timetable tu ya mtu ambaye anaifuata katika daily activity zake. So tayari hapa, then nitakuja na hapa nitaweka table heading ambayo hii itakuwa table heading hii kama ni row, tutaenda kuona itakapo display Monday. Then tutakuja chini tutaweka table data, tutaweka hapa geography, kisha tutakuja tena tutaweka table data nyingine katika hii row ya pili, na tutaweka table data nyingine. Table data hii tutabadilisha, tutaweka mathematics, just math, na hii ya mwisho tutaweka art. Okay, then tutakuja katika row ya tatu. Kwanza tutakuwa na table heading ikiwa imekaa katika row, na tutakuwa na table data katika row ya tatu. Tutaweka hapa ni Jumanne, Tuesday. Then tutakuwa na table data ambayo itakusanya gym. Then tutakuwa na table data nyingine ambayo itakusanya home, activity. So nadhani table yetu ipo kama hivi, na nikifungulia sasa hivi katika browser kuweza kukuonyesha, acha nije katika file explorer yangu, Colspan hapa, nikidouble click na table yangu inaonekana kama hivi ambavyo unaona. So table hapa tumeacha space ambayo ni hii table heading ya kwanza ambayo ipo empty, ndio space iliyopatikana hapa. Lakini hizi zilizokoza ni table heading, kama unakumbuka tulipojifunza video iliyopita table heading the way ambavyo zina display katika table yetu. Then tupo na row 3 na tupo na column 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Lakini kuna some mistake hapa kama unaona, ama kuna some errors ambazo zipo na table yetu haija display vizuri. So tutumie Colspan kuweza kuifanya table yetu i display vizuri hapa.
Na Colspan ambayo tutaitumia hapa tutakuja kuitumia katika ile somo la geography, kwa sababu tunahitaji sisi hapa katika geography ichukue vipindi viwili, ichukue kuanzia 9 mpaka 10 am, okay? Alafu math isogee katika 11 am. So kufanya hivyo unaweza kutumia Colspan ukaweza kuongeza ukubwa wa hii kolamu yako hapa ya geography. Kwa hiyo nitakuja katika table data ya geography, then hapa ndani ndio unafuata hiyo attribute ya Colspan. Ukiandika tu Colspan na kuja sawa sawa kama tunavyoandika attribute nyingine na double quotation, then unaandika tu unahitaji iweze kuchukua vyumba vingapi hiyo column ambayo unahitaji iweze kuwa kubwa. Mimi nahitaji ichukue vyumba viwili kwa sababu nahitaji ije kuchukua kuanzia 9 am mpaka 10 am. So ifiti hapa. Kwa hiyo kuweza kufanya hivyo tayari hapo nita save Control S, nita refresh huku katika browser yangu, nita refresh, na kama unavyoona sasa hivi imepangika vizuri. Huwezi kuona vizuri hapo kwa sababu ili table letu halina border, halina background ukaona the way ambavyo row na column zimejengeka, lakini wacha niweze kutumia CSS hapa. Hichi ninachokifanya hapa, just angalia tutakapofika katika CSS tukimaliza HTML na wote utakuja kufahamu namna gani ya kufanya hivi vitu. So table data na table heading, mimi nahitaji hivi vitu vichukue background color ambayo ni gray, okay? Tuchague gray hapa, nadhani itaonyesha vizuri, ama tuchukue hii, then nikisave nikirefresh hapa, na kama unavyoona sasa hivi table yetu imepata rangi. Wacha nibadilishe rangi kidogo, nadhani hii ni nzuri, inaonekana vizuri. Nita save, Control S, refresh. Just nimetumia tu some CSS kuweza kustyle hii table yangu ili uweze kuiona vizuri inavyo display hapa na kufahamishana vizuri, lakini unaweza kukopia tu hii style hapa kama unavyoona, na ukaweza kuingiza katika hiyo table yako ambayo una practice huko na kuangalia hii issue nzima ya Colspan. So tayari table yangu hapa, na kama unavyoona geography imechukua ukubwa kolamu hii ya column mbili ambao ni 9 am na 10 am. So kama ulivyoona hapa, hii ndio inakuwa ni Colspan inavyofanya kazi. Unaweka value humu, unahitaji ichukue column ngapi. Pia wacha tuweke Colspan katika hii gym, nayo ichukue haya masaa mawili kila Jumanne kuanzia saa hii 9 am mpaka 10 am, basi gym nayo ichukue hayo masaa mawili, then ifuate hii home. Kwa hiyo moja kwa moja nitakuja katika tag ya gym td, nitaandika attribute yangu ya Colspan sawa sawa na double quotation zangu. Ndani ya double quotation nitaweka nahitaji ichukue Colspan vyumba viwili, zile column mbili ichukue ukubwa huo. Nita save, nikija nikirefresh, na kama unavyoona gym nayo imechukua vyumba viwili, imechukua 9 am na imechukua 10 am kama geography tulivyofanya. Ama kama unahitaji ichukue gym mpaka 11 am, basi moja kwa moja hapa instead ya 2 tutaweka 3, na nikisave Control S, nikija katika browser yangu nikirefresh, kama unavyoona gym sasa hivi imechukua ukubwa column 3, column ya kwanza, column ya pili, column ya tatu. Lakini geography imechukua ukubwa column 2, gym imechukua ukubwa column 3. Kwa kupitia hii Colspan tu unaweza kufanya hivyo. Nadhani umeweza kuelewa kuhusu Colspan, jinsi ya kuweza kuspan hizo column zako, kuzifanya zikawa kubwa, zikachukua more than one column. So nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Umepata kitu japo kidogo. Video ambayo itafuata tutakuja kuangalia sasa rowspan. Colspan inakuwa hivi, je, rowspan inakuwa vipi? Video ambayo inafuata. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yangu ya YouTube, na tukutane katika video ambayo itafuata.